lockdown imekaribia. Ayuh. Hao toka na deni yangu. Aish. Lazima waona leo, lazima. Shafi. Huyu amelipa. Alfan. Bado. Bado 2K. Ko clear. APK, Zaki. Hao wamelipa. Azul, umeja ni rafiki yangu. Atanicall labda, atanicall. Sasa shida ni hawa wili. Ati Hazul 200. Musa. 24. Yesu. Ulazima. Lazima tumuone leo. Acha tumuendea hata. Aish, 24 aje. Aje 24. Few moments later. See you at the bar, Musa. Aja. Tambo, Leo, lazima. Say the aja. Takongera namsa. Musa. Bano. Oh, Bano. Ule moja Bano. We Bano. Anakaje? Moa, black EV. Height G 5'6". Kona tumbo pia. Kafupi. Mulize. Debt collector ama. Acha ni mulize. Kwani debt collector? Sasa yao. Eh, anakaje? Kona murakiwa ni we cheki we Bino, mwambie bana yuko funke, mwambie yuko. Sawa, usijali, acha nimwambie hayuko. Bana yuko, yuko hayuko. Nimesikia sauti yake sahi. Nimesema bana yuko. Nimesikia sauti yake bana. Yeye ni sauti yako? Amesema hapana yake. Assalamu alaikum. For those who are sharing our videos and commenting them and liking them, congrats. Keep doing that. Was Marasta Wati. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أو كان يداني سوا بانو فين ولا على قلبي سودة. هذا فضل محاني بعسلنا. إن سبسكرايب وصارت لايك شير كومنت.